Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Nipeleke kwa bulbulu wangu, nataka kumuona. Hilo halitawezekana kwa sababu sasa hivi familia yake yote ipo naye, kwa hiyo siwezi kwenda kukutanisha naye. Siwezi. Claudia, nawe pia nenda. Si tutabaki hapa. Bibi, nitawezaje? Nataka nikae na nini? Unataka kumaanisha nini? Kwamba ukishaondoka sisi hatutomwangalia mdogo wako? Wewe ni mdogo wako peke yako, hana uhusiano na sisi. Kumkum Bagia. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.